Mheshimiwa Waziri Mkuu, mji wa Mombo ndiyo kitovu, ndiyo sura ya jimbo la Korogwe Vijijini. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, halmashauri yetu ya wilaya ya Korogwe haina stendi au kituo kwa ajili ya mabasi. Tumekuwa na ombi hili kwa muda mrefu na pia lipo kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa tunacheleweshwa na wenzetu ambao kwa kweli walikuwa wanatunyima eneo, wenzetu wa mamlaka ya bodi ya Mkonge, lakini tumeambiwa baada ya kusikia ujio wako na walijua mbunge atasema, leo tumepewa barua ya kupewa eneo la eka 10. Tunaiomba serikali itupe fedha kwa ajili ya kujenga kituo cha mabasi cha mji huu wa Mombo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo la mwisho ni lile ambalo nilisema juzi. Pamoja na wananchi hawakuja kwa wingi kukusikiliza, ukweli ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, hali kwa sasa ni mbaya. Watu hawa wako kwenye kipindi cha njaa kali na mahindi yamepanda bei sana. Pamoja na kwamba tunakubali imesababishwa na ukame mkubwa tuliokuwa nao ambao ni mahali ya hewa ambayo hatuwezi kumlaumu mtu, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sisi wa tarafa hii ya Mombo na maeneo mengine ya jimbo hili tumechangiwa sana na changamoto kubwa ya wanyama wakali na waharibifu walioingia kuvuruga kwenye mashamba yetu. Wananchi wengi hapa mazao yao yameharibiwa, mkonge wao umeharibiwa na mpunga wao umeharibiwa, na kama nilivyosema juzi, kwa wilaya yetu na jimbo letu la Korogwe Vijijini peke yake madeni yaliyohakikiwa kwa ajili ya kifuta machozi kwa ajili ya athari ya tembo ni bilioni 1 na milioni 70. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu ukatusaidie hela hizi ziweze kulipwa, lakini kubwa tunakuomba ni wakati sahihi sasa wa serikali kutafuta suluhisho la kudumu kwa eneo hili ili changamoto ya wanyama wakali na waharibifu isiendelee kutusumbua kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu tena Korogwe. Karibu sana Korogwe Vijijini. Tunakupenda, tuna imani na wewe. Na tulisema juzi, tuna uhakika na tunaujua utendaji wako. Wewe ni mtu sahihi kwa wakati sahihi kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kuwatumikia Watanzania. Asante sana na Mungu awabariki.